Sayuni, tumaini la wote watakaoshinda. Mwaka 1980, historia mpya iliandikwa ndani ya jiji la Dar es Salaam. Ni historia kuzaliwa kwa mtoto aliyebeba njozi ya utume, si kwa jamii inayomzunguka pekee, bali aangaze miale ya matumaini ndani na nje mipaka ya jamii yake. Ni watu wapatao 20 tu ndio walibeba mzigo wa kumzaa, kumlea na kumkuza mtoto huyu. Kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Mwenge. Wakati mtoto huyu anazaliwa, kanisa la Waadventista wa Sabato Mwenge lilikuwa ni tawi, na baadaye mwaka 1981 tawi hili lilikuwa kundi chini ya kanisa la Waadventista wa Sabato Magomeni. Katika kipindi chote hicho, shughuli za ibada zilikuwa zikiendeshwa katika shule ya msingi Mwenge. Wakati tunatengwa sasa kuja Mwenge, tumetengwa tukiwa chini ya mchungaji marehemu Mwakalinga pamoja na kanisa la Manzese. Tulitengwa mwaka mmoja, na baada ya kutengwa moja kwa moja, kwa sababu tulikuwa ni waimbaji, tumetoka Magomeni tukawa tunaimba, tukaanzisha kwaya moja kwa moja. Tulianzia kuimba pale shule ya msingi Mwenge, ndipo tawi letu la shule ya Sabato lilianza. Hatimaye ikaja kuwa kundi likaja kuwa kanisa. Tukiwa shuleni, tumehama kutoka shuleni kuja eneo ambalo sasa kanisa lipo, wakati tayari ni kanisa kamili. Hadi kufikia mwaka 1985, walezi wa mtoto huyo iliongezeka hadi kufikia watu 40. Katika makuzi yake hakuishia kucheza mitaa ya nyumbani, bali alifanya kazi ya uinjilisti katika viunga vinavyomzunguka kijiji cha Mwenge na maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam. Mtoto akakuwa katika njia impasayo Mungu na wanadamu. Sifa zake zilisikika kila kona na kubatizwa jina la Homa ya Jiji, kutokana na aina ya tenzi alizoziimba zenye mguso na ujumbe mzito. Ni kwaya ambayo imejulikana sana kwa hapa Dar es Salaam, na mpaka ilifikia hatua ikawa naitwa Homa ya Jiji. Nasimama juu kileleni ili nimuone Yesu, nimesongwa na mengi bondeni. Huo ni wimbo wa zamani, tukiwa shuleni kabisa tulikuwa tunauimba, na nadhani hata miaka 45 hii kama atatokea Lai Masamba akija, anaweza akauimbisha, sababu ni nyimbo zile za mwanzo kabisa ambazo zilikuwa zinaimbwa hivyo. Lakini tukaendelea pia, tukampata mwalimu Gabakama, ndiye alikuwa na nyimbo nyingi ambazo zilikuwa zinapendwa. Na wimbo mmoja wapo ambao naweza nikaukumbuka vizuri, ulikuwa unaimbwa: mapambazuko siku ya 3 baada ya kufa kwake Mwokozi Yesu, yalikuwa ni mapambazuko yenye ushindi kwetu. Alfajiri wale mitume naye Mariamu walipata habari kwamba Mwokozi aliyekufa kwa sasa yuko hai. Huo ni wimbo ambao ulivuma katika kipindi hicho, japokuwa kuna nyimbo nyingi tu. Kuna wimbo mwingine ambao ulikuwa unaimbwa, wengi walikuwa na upenda, kwamba yani ulikuwa unapendwa sana huo wimbo, sijui kwa nini unanitoka, lakini ulikuwa ni mzuri. Ulikuwa unahusiana na jinsi ambavyo wanadamu tunapokuwa tumelala, yanapokuja mapambazuko, tunaamka tunakwenda kazini. Hata ndege wanaimba, wanaruka, wanaimba wakishangilia utukufu wa Mungu, jinsi ambavyo amewaamsha asubuhi. Ulikuwa unaimba hivi, umekuja kidogo: asubuhi na mapema ndege wanga waamka wakiimba, siku njema yafika. Nitaishia hapo kwa sababu sijaushika vizuri, lakini ulikuwa ni wimbo mzuri ambao watu waliupenda. Homa ya Jiji ikawa Homa ya Jiji kweli. Tungo zake za kumtukuza Mungu zikasambaa kila kona na kufanya idadi ya waumini ongezeke haraka, ambapo washiriki wengine waliingia moja kwa moja kwenye utume wa kanisa.
yupo Pastor Joram Bujeje, alikuwa ni mwanakwaya na aliwahi kuwa mwenyekiti. Hatimaye aliingia kwenye uchungaji. Alikuwepo mtu wa kwanza kabisa anayeitwa Pastor Fred Chenza. Huyu ni matokeo ya watu ambao walihubiriwa na kwaya. Kipindi hicho kwaya bado inasali kule shule ya msingi ya Mwenge. Hatimaye aliakata shauri na kwenda kwa mchungaji. Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu. Lakini pia wapo washiriki wengi ambao walikuwa ni waimbaji, waliamua kumfanyia Mungu kazi katika njia ya uimbaji. Yuko Pastor Bunga, Edward Bunga Detu. Yupo Pastor Nyama Pasca mwingine ambaye jina nimemsahau, lakini alikwenda Ujerumani baadaye kwa shughuli za kimasomo. Kwa sasa siwezi kujua yuko wapi. Hiyo 80 usingeweza kuitaja homa ya jiji bila kutambua mchango wa walimu mbalimbali waliokuwa wakifundisha kwaya hii. Mwalimu wetu wa kwanza ambaye nakumbuka tulianza naye alikuwa ni binti mmoja, alikuwa anaitwa Rose Mwakipunda. Yeye alikuwa ni mwalimu kwa sababu alikuwa na uwezo wa kuweza kusoma noti kiasi fulani, na alitusaidia kiasi kikubwa kwa mianzo ile wakati tunaanza likiwa bado kundi dogo la kwaya. Tumekuwa na mwalimu Mapesa ambaye kwa sasa yuko Marekani. Alitufundisha kwa kipindi kifupi, akaondoka kaenda Magomeni. Lakini tukawa na mwalimu Mbaki ambaye kwa sasa yuko Marekani, naye ametufundisha pamoja na baba yake Mwambogera, wametufundisha kwaya na nyimbo mbalimbali. Akaja mwingine anaitwa Lai Masamba, naye alikuwa ni mwalimu katika kipindi hicho tukiwa shule ya msingi Mwenge. Lakini baadaye tukampata mwalimu ambaye tumedumu naye kwa kipindi kirefu, akawa anaitwa Gabakama. Gabakama ndiye aliyetufundisha nyimbo nyingi na zenye noti, akianza na kutufundisha noti kisha anaingiza maneno, tukawa naye kipindi kirefu. Alitusaidia kiasi kikubwa na kufanya kwaya iitwe Homa ya Jiji. Tulikuwa na nyimbo maalum ambazo pia tuliziimba katika mikutano mbalimbali, ambayo hiyo kwa Dar es Salaam ilifanya tuitwe Homa ya Jiji. Na hata mkutano mkubwa wa waimbaji uliofanyika mwaka 83 katika chuo cha ufundi Dar es Salaam, sasa hivi ni chuo cha technical, walikuwa sisi tulipewa nafasi ya kwanza kukaribisha kwaya zote za kutoka mikoani, na tulikuwa na wimbo maalum ambao mwalimu aliweza kuuhariri kwa namna ya ajabu, kwa sababu tuliweza kutaja kwaya zote bila kuacha hata kwaya hata moja. Lakini pia tulikuwa na walimu ambao walikuwa wasaidizi. Tulikuwa na Mbakisia, sasa hivi ni profesa, tunatumia jina lake kwa usahihi, Profesa Mbakisia Mwambogela, ambaye yuko Marekani, na wadogo zake na dada yake ni baadhi ya waimbaji ambao tulianza nao. Amos Mkira akiwa pia ni mwalimu msaidizi katika walimu waliosaidia kwaya katika ukua. Tukaendelea kupata walimu mbalimbali waliopita. Mmoja wapo ni akina Bobu Mang'ombe ambaye kwa bahati mbaya ameshakuwa marehemu. Akaja mwingine Abayo, tukawa naye ambaye kwa sasa hivi yuko Morogoro. Lakini tukaendelea kuwa na walimu wengine kina Jimmy Jonas. Hao wote wamepita Mwenge wakiwa ni walimu wakitufundisha nyimbo mbalimbali. Lakini pia tukawa na mwalimu mwingine ambaye ni Kihila, naye kuna nyimbo baadhi alizofundisha. Mpaka sasa walimu kadhaa wameifundisha kwaya hii, wakiwemo Emmanuel Nyamugambwa, Mujuli Eraga, Johnson Mbwambo, Dan Maganga, Owino. Huyu kutoka Kenya alipewa kazi maalumu ya kufundisha nyimbo 10 tu. Elinihaki Kajiru, Joseph Fungo, Fred Kiria, Amos Mkira, Sylvester Mayunga, Enoch Kipanda, Susan Ngusa, Dr. Jim James Jonas na Yusufu Pole.